Na hatimaye shirikisho la soka humu nchini FKF kwa ushirikiano na shirikisho la soka duniani FIFA limeanza warsha ya siku mbili kuhusu utaalamu na usimamizi kwa vilabu vinavyoshiriki ligi ya soka ya FKF. Kulingana na kinara wa FKF Nick Mwendwa, warsha hiyo itasaidia vilabu vya soka humu nchini na maarifa ya kuendesha vilabu vyao na pia kuwapa mafunzo washiriki wa vilabu vya soka kuhusu pangaji mikakati, utawala na usimamizi wa fedha. Afisa mkuu wa FIFA wa mipango ya maendeleo barani Afrika Solomon Mudenge, na ambaye pia anaongoza mafunzo hayo, aliongeza kuwa warsha hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha jinsi klabu vinavyoendesha nchini. Mashindano hayo siku mbili yatakamilika kesho. To become bigger, to become better, our club needs training and understand how clubs are run. And that way then they can change their club with time. There's a lot of enthusiasm on the side of the clubs. As you've heard from the president, club licensing is being done here. And we're here to further support all the capacity building initiatives, looking at the club professionalization and management